disability? No, sir. No disability? No, sir. No disability? No, sir. Tunaenda kotini, tunaenda kuchukua court conjunction kuhakikisha kwamba watahapishwa paka tuweze kupata address ya kuhusiana na masuala ya walemavu. Kwamba tunaenda kotini kuhakikisha kwamba tumeenda kushtaki IBC na tushtaki chama. Na tushtaki wale ambao wameenda kupewa nafasi zetu kwa hivyo vyama tofauti tofauti wakijiita wao ni walemavu. It's so embarrassing. Ki wa walemavu BD ward. Nasikitika sana kama mkazi wa Trans Nzoia ati tulipokuwa na top up list tulikuwa na viongozi wetu ambao tulikuwa wanaenda nomination. Lakini gazeti ilipokuja nomination hawakuwepo. Imetupa huzuni sana kwa sababu bila wakilishi wetu ambao tulikuwa tumewatuma kule wapate nomination na tulikuwa tunawaamini sisi county assembly ya Trans Nzoia haitatusaidia.